Interview na ndani ya nyumba tuko na Ziggy Rush mwenyewe. Mambo vipi? Mambo sana. Eh, nashangaa. Eh, huku. Eh, huku. Unajua mambo fanya tu side na tunashangaa tukikaa hiyo ngoma. Anasema like, huku. Hey, mambo vipi? Niko poa. Karibu sana kwenye show. Nishai. Karibu kwenye two side. Ah, tuambie Ziggy Rush ni nani? Yeah. Okay, Ziggy Rush ni artist. Both nafanya nafanya music, nafanya hiyo art ingine, like niko everywhere art. Uko everywhere. Yeah. So maybe unaweza tuambia, maybe ulianza mziki lini? Okay, nilianza mziki around 2008. Mm-hmm. Back in the days Calif Records. Mm-hmm. Times a genge. Ati tu? 2008. Ah, okay. Back in the days, uh-huh. Times a genge, tukafanya huko job kidogo Clemo, tulipata na Clemo kwa event ingine. Mm-hmm. Akanipenda, akachukua contact. Tukaenda Calif, akanifanyia job kidogo, love through challenges few, hatukuweza kuwork nao kabisa baadaye. Nika find roots kwingine. Mm-hmm. Yeah. So like, juzu umetuangushia like huku, and then kuna Githurai refix. Lakini before hata tuongea about Githurai, maybe unaweza tuambia nini ili inspire huku? Huku ndio wapi? Okay. Tunakosea wanapenda sana. Man. Okay, huku ndio wapi? Mm-hmm. Kuna best yangu fulani DJ. Alikuwa metu invite, tukaenda Ruaka kwenye anacheza. Saa tukitoka huko, tulikuwa na besti yangu fulani anaitwa Madikei. So tulikuwa tumepanda gari na mavipofu wengine. So walishinda wakiuliza makanga, huku ndio wapi, kwenye washafika sasa. Alafu walikuwa washukishwe koja, but koja kuna kwaga na wakora wengi. So wakazidi kuuliza, si tukishukishwa koja, tunaweza nyang'anywa vitu. Mm-hmm. Alafu sasa bado wakiuliza huku ndio wapi, mm-hmm, kwenye wamefika. Mm-hmm. So hiyo kitu ikakuwa ina run kwa kichwa. Enda huku. Huku ndio wapi kazaliwa. Yeah, so after hiyo tulikuwa tena, kuna best yetu alikuwa metu invite birthday yake. Mm-hmm. Alikuwa anafanya mojos. So DJ alikuwa na play, but kuna beat flani ilikuwa ina run tu. Hiyo memory inashinda kwa kichwa huku. Huku. Yeah. Tunasikia wasee ni pale, pull up. That's my favorite part, by the way. Na, siku moja nasi najua ni Ziggy Rush, alafu tukapata Githurai refix. Ngoma kali buda. Ngoma kali sana. Maybe unaweza tuambia, hiyo ndo your latest track, yeah? Yeah, maybe unaweza tuambia more about Githurai refix. Okay, Githurai refix, mm-hmm, ili come through, tuseme like, Githurai ndilikuwa busy yenye nilikuwa na stay. Mm-hmm. So, nikitoka nikienda job, kila time wase walikuwa nasema, wanataka ni represent mtaa yenye natoka, mm-hmm, plus ni wafanyie kitu inaweza fanya, wakumbuke hata nikitoka hapo juu walikuwa nasema wanajua day moja, mm-hmm, nitaka mkutoka. So every time walikuwa naniambia, tufanyie kitu kama kina Vinnie Banton, at least bado tukicheza hiyo ngoma si ukumbuka. Yeah, cause actually nikisikia ukiimba niko like, ay, kuna venye naenda kusikia nini mavini hapo, yeah, yeah, mistari. Yeah, so mimi pia upenda old school music. So kuna time nilikuwa nafanya job ya NGO fulani ya UK Aid. Na ubo ya linifanya track ya Githurai, ni best yangu pia tulikuwa tunafanya na hizi ya Soza Music, tukienda places. So, nikiwa uko kwa fit juu nikuwa nazunguka kwa county, akanipigia simu, akaniambia kuna kitu ingine new. Nikamwambia chill, basi nikikam, tutajua venye kutaenda. The moment niliingia studio, akaniekea track na Githurai ka come through. Yeah. Na Githurai refix, yeah. Reception yake imekuwaje? Okay, imekuwa fiti. Actually wasewa may accept kushinda huku, but according to me huku ndio bado the yeah, best. Yani the best, yeah. Wako according, but yeah. Mafans ndio ndio kusema. Yeah. Mafans unasema huku, zinu unasema Githurai, yeah. So maybe unaweza tuambia, maybe, but then nilisikia like, ukianza mziki, you didn't start like, we peke yako, mlikuanga like in a group, maybe unaweza tuambia more about that. Okay, first nilianza peke yangu, alafu badaye ndio tukajoin
group. Yeah. And then what happened? Okay, kitu ili happen ni kuwa, okay, music ni jani by the way, si rahisi hivyo venye watu expect. So unakuta like, wale wengine walikuwa na get tired of waiting. Maybe tuseme for example, tunafanya music, but unafeel iko fiti, but unaona like haichezwi. Alafu bado unaona, maybe mnaitwa show, mnalipwa do kidogo, so unafeel like, uwe msea na kuwest. Alafu sasa wakachoka. Yeah. So ikabaki like, are they like, wanaimba bado ama walikuit? Okay, wanatamani lakini sasa unajua. Okay, kwa music in group, inakuwa bit tricky juu. Actually me, by the way, spendi group. Group kuna watu kulanjaro. Sasa kila mtu akipewa track vyake, kuna mtu haezi do. Yeah. Okay. Na so far so good. So far so good. Unaweza tuambia maybe zile challenges umepatana nazo kama msanii? Okay, challenges ni mob sana. Tuseme for example, kuna time wezi get do ya kupay studio bigi. Juu naona wase wanataka quality pia. So unakuta alafu music ya Kenya sasa imekuwa kwa fashion. Unakuta production house mingi zina come through but haziezi last. Yeah, so unakuta like kaa hii production house imekam, wase wanataka ngoma inatoka hapo, but in the next 1 or 2 years, imefail. Sasa nashindwa nini inafanyika. Yeah. Now what do you think should be done since we ni artist? Nini unaweza taka like watu wadu? Okay, wafanya hivi, kukue na interview ya producers wote, hadi wale wa kitambo. Sasa, kunaweza, maybe wanaweza jenga beat hivi, alafu wanaulizwa nini inafanyika juu hizi beats za kitambo bado zina last zikichezwa mse bado anaweza dance but hizi za squeezy after 1, 2, 3 months zimeisha. Yeah, because zinachaki like tuko na mangoma like umetaja like na kina Vinnie Banton said au say like hadi bado hadi wa leo tukisikia ngoma zao bado tunabambika yani tuna have a good time. Yeah, that's what I'm talking about. Like alafu ngoma zako nasikia kuna venye like unaendea ile nini ya kitambo because I'm more into old school than you. Unaweza tuambia since na hizo ngoma mbili hakuna ngoma nimepata remix hapo ama collab? Are you thinking of any collab soon? Okay, sija think of collab but mimi ufikiria maybe time poa pia haijafika juu nikisema bado sitaki kufanya collab wase usema na bonga arrogant so naweza sema time poa haijafika ya kufanya collab. Utai collab wewe? Na dai kolabo, but sama unafikiria uki approach mtu juu ya kolabo, anaweza feel like unataka kubenefit kutoka kwake. But see, when you doing like a kolabo, si mnajenga nanyi wawili, like na kujenga, unanijenga. Ka ushafika ni kiku approach. Na si ndio like, unajua wale wasani wamefika, inakuangwa fiti like when they're doing a kolabo, na msei like maybe aja hit. Ndo at least amsaidia kuhuni nivo. But nyi artist amsaidiani, what's up? Okay, tunasaidiana, mi ushare mangoma, tuseme wale matis ni kwa nao tuseme level moja, si usupportiana like mi ushare project zao, na hiyo ndio support yenye watu usema. But I think the best collabo ni, msea kufeel, anaweza fanya kitu na wewe, juu kimu approach, somehow inaka like, unataka kumtegemea. Yeah. So the best thing ni, ufanye kitu, wasewa kuaccept alafu, maybe waseme like, tunaweza fanya job na wewe. Na kimziki, jigirash, nani uku motivate sana, nani ama nani unaweza penda like, tuseme, nani mentor wako like kimziki? Okay, naweza sema wale watu wali ni mentor, lakini tuseme like, mi usema. Would you like, look up to? Sikuwagi na mse specific. Mi usikiza mangoma, juu hata mse from nowhere anaweza fanya ngoma, na nifilio ngoma iko fiti. So tuseme nikisema huu mse, meaning ule mse nilikuwa napenda ngoma yake, kumaanisha si mi si fan wake tena, mi ni fan ule mwingine. So mi upenda music, wao anaweza fanya ngoma na inibambe, sasa nitadance hiyo ngoma. Yeah. So hakuna ano nawasikia watu wataka ngi story na mamenta na waona sana. Hapana si hivyo. Naona. Si hivyo. Ama unaona like ushajipa uwezo. Hapana. Naweza fanya job na mtu yote hata upcoming cause unajua ukisema unaweza fanya tu job na huyu na uache huyu mwingine. Pengine huyu atakuwa better hata kushinda ule mwingine. So mimi naweza fanya job na mtu yote. Na anyone mwenye tu so mwenye tu ana kila anaweza wapi. Juu kila mtu anafanya job fiti. Okay, umesikia hizo ni maneno kutoka Jigirash, sio mimi nabonga. Alafu apart from music niliona bado uko so much into arts, tuambie. Yeah, okay. Naona chumchum will never be enough. Okay, apart from music, like what else niliona yani unafanya like art? Yeah, unaweza tuambia more about that? Okay, mi tuseme nafanya art zote, I mean to graffiti, fine art.
Tuseme everywhere. Mm-hmm. Yeah. Na nini as in muziki do like muziki nalipa bills ama unapata like kuchora ndo inalipa more sana. Nini inakusupport sana? Okay, job yangu ya graffiti art bado inanilipa more than like music. Okay, cause sijafika hiyo level yenye. Yeah, plus bado sija promote music yangu mwenyewe. Now what exactly? Maybe unaweza tuambia unajua ma team to side pale hivyo unaweza taka maybe kukudecorate wa kahao place. Wewe, umsesi msalitu. He does a lot. Hebu tuambie more about that. Okay. Unafanyanga like what exactly you do? Okay, tunafanya interior decorations za hao club. Salons, mm-hmm. portraits, mm-hmm. interior wall portraits, mingi sana, graffiti, matri culture, mm-hmm. bado niko huko. Yeah, noma, talent, naona, like you that guy like full of talent, and it's full of many sides, come on, two sides, yeah? That's why tunaleta wasani, kaa wako na so many sides, at least one like, any the way they are making it in this industry, so jigi, anything coming up before, naona, produce wango na niambia, yo, Helenita, anything coming up? Okay, kuna ngoma niu, na bado kuna ngoma, tunawakia na beshi tangu anaitwa Desian Tyram. Desian, big up! Big up, Desian Tyram. I know him. Na bado boy wangu madikei, ngoma yake ina come soon. Can't wait. Walete kwa interview, yeah? Yeah, wambia wakuja wawakilishe two sides. Yeah, watakam. So nataka like, maybe utuambie watu wakataka ngoma zako, wanaweza kupata vipi. Okay, ngoma zangu kitaka, ukienda tu online, mm-hmm. ziko. Hata miu release tu ngoma hivi na shituka tu watu wameniambia zina. So, ukienda tu online, ukigoogle utapata tu. Wana google nini, we don't know. MP3 tunes, hiyo mm-hmm. ni saidia audio. Jina watakupata vipi? Jigirash. Yeah. Sasa ndo nataka uambie, mtanipata hivi sio nini Instagram, Facebook, zote tuambie. Okay, Facebook wanaweza nipata @jigirash. Jigirash Mamluki Crew. Instagram @jigirash254. Twitter @jigirash_254. Yeah. So, my fans, eh? Endeni pale hivyo kwa Facebook, sijui kama sauti yake inasikika na ana sije naongea kwa no go funny. Hapana. So guys, team two sides, let's support our own. Enda pale hivyo ni Instagram, Facebook, YouTube. Uko na YouTube channel bado? Jigirash. Yeah, yeah. Yule wa huku huku ndio wapi? So, nataka uangalie ile kamera. Maybe kuna ule msanii maybe before tatuende hapo hivyo. Kuna ule msanii maybe ani ni upcoming eh? Na bado hajafika hapo. Unaweza mwambia nini? Unaweza mpatia advice gani? Afanye tu ngoma. As long as anajibelieve, afanye tu ngoma. Plus asikize advice na pia asitake kudiscouragewa vile juu yeye ndiye anajua ile kitu ako nayo. Yeah. Okay, now what keeps you going by the way? Me ujibelieve. Kubelieve in yourself. Yeah, I believe in myself. Basi huyo amekuwa Jigi final words before to ambie my fans to pattern on the other side. Okay, we keep on supporting our words YouTube na pia wanaweza request. Yeah, get the refix. Yeah, ama right, that's the latest. So guys, you make a one-on-one interview with your guy Jigirash. Ule mse amekumbia huku, sijui tuimbe nayo, sijui DJ atatuwekea huku tusikize kidogo, sijui tuache na huku ama tuache na Githurai. DJ ndio Saturday side atupatia gani? So guys, interview nini, show bado ijaisha. Kumbuka kuna ile segment ingine two sides mtani na talk about them. Now mstake jua what we have on those segment. Do stick around because we have a lot coming your way. DJ, kama Odi Joe.
Nisikize kwa makini sija kuja kubounce. Dunda fire ndio system huku track ni bounce. Marapa tuko wengi mina kupa weya. Deadly kwenye track ini acapella. Maswali ikizidi eti huku ni wapi. Pigia visita simu ata kupa uwazi. Anthem kwa crowd mina roga umati. Speed bado ni fire nimekunywa konyagi. Engineer kwa sound sunajua ni nani. Six sita kwa bita kuna ukarabati. Bonde huku huku ndio wapi. Zile za umo dao pia kuna ishu mingi sana. Mangoma zinachezwa ni mbili kimo mkora. Checkpoint kwa trap bado ni noma. Mzuka tunaleta zinatoka uku grandpa. Kwa majina sunajua ni jigirash. Boomrock crew tuna kill beat tu vitaf. Sio kwa track sio kwa verse pia. Zingine zikigonga zina come to be clear. Skia uku uku ndio wapi. Uku uku ndio wapi. Uku uku ndio wapi. Club tushafika kumzima tumechafua. Leta ngoma ziko high. Uku ndio base, uku ndio place. Kila kitu tunafanya, tuna feel bado ziko same. Na big up watu wangu wa mta. Nikiwa niko kwenye stage, mina feel naka. Nikiwa niko studio, bado ni ma audio. Kama ni za video, labda ziwe stereo. Nazidi tu kusonga tu na track. Na big up my legends kama kina Bass, Vini Banto na Mr. Googs. Wali mashup, sahi niko real kwa hook. Na kill na wasee tunakam. Mko wapi? Hey, hey, hey. Totoka Githurai, na wasee tunakam. Mko wapi? Hey, hey, hey. Totoka Githurai, na wasee tunakam. Mko wapi? Hey, hey. Tunatoka Githurai. Hini take back tu kwa watu wa ma 3. Wakati mina rap, mina stream na hii Westiburu, mpaka kule Doni. Napita niko mbio, nikitoka Shauri. Na big up Islando mzima. Ni track nimeleta sija kam kuzima. Nikue niko freestyle, mpaka kwa dinga. Magrafiti kibao na mafans tumefika. Uliza zero, uliza nozi, uliza dize. Uliza mato, uliza chief, uliza pinches. Ama na moha, wakiwa na lithia. Ma 3 tumepimp na zingine zinafire. Na wasee tunakam. Mko wapi? Ey, ey, ey. Totoka Githurai, na wasee tunakam. Mko wapi? Ey, ey, ey. Totoka Githurai, na wasee tunakam. Mko wapi? Ey, ey. Tunatoka Githurai. I'm the D-double-D-zero. The crowd master, the Nganya crew entertainer. We drop chapter, na leta intro kwa vako za mwisho. Moral mina zidi tu kucheza ga evo. It's all about Islando, Westy, Ronga, Buru, mpaka Doni. 1960, Kayole, Dando, Kibich, mpaka Ziwa, Gikosh, Magladi, ni noma. Jigirash kwenye taxi, ni ngoma. Na wasee tunakam. Now I said, now I said, now I said.